course, my mugger drama, just serious. We were women and allow everyone to come, you get the away, I get alarm, my shaman, and now let me see, and I got a new Liganiati. Kilamon on the Boski via care. Namusa, Lolo Nanga Mutukumuaku. Oka only one won the way to your cookie, kill way. Well, no, we are the way. I mean, Nanay will see Abukumienge, Kula Mekala, Mekala, Kondoaku Nanga, and Daya, Mauvisi, Alama Mandicate. Eh, lakini wazizi musala we achali eleza ye kala nyumba ya siya di muno ngilita tuka na ngilina siya yi muno, ngilita tuka na ngilina kano ngilile kano ngili umwende peo ya manatano sawa lakini ulo wedi ya nuku wenda unenga ndai ya ubisi ulo muandikete na mwene ayo kendo wa musembi ayikala o nyumba ugevi wa yuma luwe yoneka uwa thuku makuwa tina kalo nyumba yenandai ya onethe ibibina inomba ibana renti ibarenti na musala uonde na yongela ingi ulu no kanabiki anyway sini life na tunasonga cha maana ni uhai bora uhai saa itano na ndateka miongo ili na inya ndini wakilungu chaikinya ya thuliti no mundi uwe najimu watu ya uendo wekani na naka unu izinyo usi wako mwenye kino mzemi ndizi uke ngana mbene mina kwambia tu kweli wenda umeno umene lakini uka ndilika na nivahamu nombu ya kwa sibu uka ndilika na ya kino mzemi wenda muna aishiona mnani wamundi nenda kukwelesia nikana uende ya maisha ni nicha waile kweka avoid kuupdate aundu maundu aya ni saya kele ndini wakilungu chai kinya ya dhukumiwina kwa kindwa musimbi ni kana kuende ya maishani ni kana kuende ya maishani eka utinda wei update aundu yulua maundu ta mibango ya ku ya maisha family life muno muno siana pipuwa hivo watende na mandia mbesa siani imwe nisituma Uwa mkwa wachawa siwe vya tutumezo na tuibuka kutuwe na venyo ndo tuingibete Hizu ya si njini kiazano ukelonga mande siyana ino nyi siyese Kauti ndo ya update ando yuluwa siyana siyako Nini si tu excited mwana kani wiki enesa mutiani yu naende te skulu Ekili yazo skulu hithi otravisi kuhu hithi onde shut up Nyamaza Utindo wetete kipindia Aini wiki munu itabie okatuabie bakwa hii Nu itabie Nyo ya update kukuwa mde bouncing baby boy my blue jet uye kalanga nikauka yambi yomesema uiweta nikatambia waidi sukulu ila weza iwe mwana nukidnapi we sukulu nundu wa update usia kuhiki yoku kwenye social media sisi wata marafiki za ane korona enogie wethe ya habita maunduma ingi muno ngeza wakuma naangania nakana kweta kana kwe kwa kuli ya kwenye kwa na mtoto Haina msiji na ku 2022 ya ambi 2020 2021 ithela inondo korona na tumetika la mamba now family life ikauti do update ambo yulo mwa maisha ma family yako mibango mwina yo ya family mwina mose na siana pindia kila kingine yulo wa mibango yako koko ni lobia chameni nyamaza kitumi nondo trade yabo Tua manya mubango waku wa ilobia. Ndo vangite. Nipangite wa thiyo. Nenda kwa sakaloni nike. Nandika wakakali. Bas. Ndo loyo kine wa. Wandwe sije kine loko. Ivo tu. Kusabu watu wa maungwa hivu. Na kenge ni. Eka kwa update ando. Kana kutabi ando yuluwa. Mabiti wa wekie na buiti na. Chabiti. Cho wona. Ngali ya thimbe. Yo ndeleba na chindi yao sisi. Tina konsulite yake kimbe wake. Medo membe maie. Tina no kana wone kila kimbe. Yulu waki ukimbe. Eka ku update ando. Kutabi ando. Yulu your future plans. Wina mpango wina huo. Nenda kuambia kabia sala. Pindi ya ki. Ambia. Uwinde tiki. Pindi ya ki. Nenda uthi kuongelanga masomo. Pindi ya ki. Nduka wete. Nenda uongela masomo maku. Pindi your future plans. Nyamaza. Tatumina ndo wana ndo ingi maundu mo mundu ayambi ya kaundu kajeme lakati. Pea mundu watabisie. Na mea ndo baithi ime kanywa mudhuku. Awa mutabia we ya hindi yo weta. Kana awa kutabia na saku. Ay, baithi ime wenda wambie. At least wende angie. Na kia idinyue wito ya se. Ito usia nanu kuambie. You know, now siyosa ingi kukipi ya some secrets to yourself. Na yulu wa mbesa ila ulikasia. Ano ni malikili mbesa na mavindia. Their income.
Eka ndumeyo ni ya na medho mo maisha maku. Ndu maende muno kukonya finances. Muno kukonya mikalile yaku maisha maku. Nundu ilo kwa ati waku uende yona kuongeleka. Na itindo wetete. Tuibo muno tusisi ya undu tuwa kutunga na itina. Tuibo muno. By the way tuutunga itina pio. Lakini ilo wabinde ya kila nisini kana kitesikie kia nangwa. Kitae kitamuke kitilua. Kitesikie kia nangwa. Kono manya mibaka yaku na uyesi la kana ukinyelezi ya nila yaku. Kila mwono waka kinyelezi ya nila yaku. Ndwe sayiwa bandu ikonga ni. Natando wananga alisie lelu. Kila mwono waka kinyela. Kila ngali ikinyelezi ya nila wayayo. Nibina mwono kuiwa mbanga. Ndwe sakuiwa. Na hithi speedi ya ilete. Ite utinana. Ndwe sayiwa mbanga. Wataona uwe the andino wa maisha. Kina laini ula waku. Songa na uo. Ndukende mwono waka kinyele laini waku. Ndukende ukina laini wa mundu ungi. Manya mipaka yaku. No yesela kana ukinyele ziani la yaku. Kila kingini iyasi mbide siyaku. Kwita siyasi mbide. Chaji wa kimbide nondo chane kimbide. Kundu ye secret. Keep it a secret. This was your kate secret. Where ni siya uwendi. Wakila ukwenda kwika. Nondo ona ndini wa kisomo. Ndini wa mekalile. Ndini wa adhayu. Maundu maingi ukwona maibu na. Maibu na. Nundu maivu na nundu wa kuhithi ya ni wawete lile. Jameni, pindia tu. Na kila kingini, kanana aku mwandu maikama nye, kila wawendesi maugulia. Uweba, lenga story. Lenga tu. Jameni, yako tindo ima update. Ubangi ya teata, utindo uma update. Please don't, pindia. Na enda kuinsisti muno wa uweba, manondu umutabia. Ningejua nguo ina wanengi kile kwa kila kitu moto iwe cha nundo, ainge maichulua kwa tuyo kule yulo amepanga ya kuyauni, mundosu enda amanye nipa ukukua nangia, nipa ukukinyela. It's none of their business. It's none of my business. Kwenda umanya kila ukwenda ika. It's none of your business. Kwenda umanya mundo laungi ukuika. Kwando until gina andua wese ubika stage ya kuma involve. Ndi ni waundula, ukuenda kuika, either ni wea, either ni maisha ni, maybe kukonya siyadhi wina sio, maybe kukonya o family yaku, mbao bindia. Na ende ichamudia, avoid kuweta yulu avalo endete, either ni kuthama, uthama kwa angele kanyo, kuhithi ya mundu, akwatie nyumba, mundu muna katika la nomba siya ukombwa, ukwatie nomba, na ingi metu tithamea nomba ila tuikala ni kuenda. Tuthame yao itumi na mono mugo. Mugo. Security. For security reasons. Kanao kuhithi ya nundu. Mungu akikupanua na panuka la. Kwandu ila watuwa uthama. Onethani nyomba. Pindia. Nduka wete. Kame kumanyawe nuthami. Na mundo kulewe thame ya kupindia. Ginyambe uthama. Uthi utulie. Onetha. Endhani wea ukwatie. Kwa ala mumanda mawea. Maybe ute wea nina numanda wea. Ambao bindia. Wea saa ukwata wea. Indi yu. Na mwini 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 yondo manaiya. Ini mwini waite mwini iwende tibandia kwa hati wea. Aja. Wako hati wea uthuku mawe ya mwini. Punyu no open up no wete. Lakini ye wende na umanda wea. Nduka atindo ya siya nite iweka wea. Nite iweka interview bana. Yuno nite kwa play wea. Ndwa ite madhangu mwaka bana. Andu ni madhukie. Wani wosu. That is life. Nongine tima nondu latu usia. Siundu umisike sepika maishani. Me maundu alawa ila kwa avoid them. Kutabi andu, ndini wadhayu, wamimandile, mitumile, na misubi ya mbesa. Indiketa huu, na musubi ya mbesa. Nita watina kindo wa musembi.